Umeolewa katika familia ambayo baba mkwe wako ana wadogo zake wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Baba mkwe huyo ana watoto 3, mabinti 2 na kijana mmoja ambaye ndiye mume wako. Wakati unaingia kwenye familia hiyo, uliwakuta wakiwa katika hali duni ya kiuchumi, kiasi kwamba ilibidi umlee hata mtoto wa kike wa mwisho wa baba mkwe wako. Kwa kuwa ulikulia katika kituo cha kulelea watoto yatima na hukuwahi kupata uzoefu wa kuishi na wazazi wawili, uliichukulia familia hiyo kama yako ya damu. Ulijitolea kwa hali na mali, ukawapa heshima na nguvu zako zote. Baba mkwe wako alikuwa na ndoto ya kuwa mpishi maarufu mtaani, hivyo ulijifunza na kujitolea kusaidia ndoto hiyo mpaka akakupenda sana, na mama mkwe akakuchukulia kama binti yake wa kumzaa. Uliwajali ndugu wa baba mkwe wako, shangazi na mjomba wa mumeo, kwa kukumbuka siku zao za kuzaliwa, kuwanunulia zawadi na kuwapikia. Hata mjomba wa mumeo alipokuja na mke wake, uliwahudumia wote kwa upendo. Wakati huo huo, mume wako alionekana kutojitambua, huku wewe ukibeba majukumu yote mpaka ukajisahau kujiutunza mwenyewe kiasi cha kuonekana kama mwanaume kwa jinsi ulivyokuwa unajishughulisha. Baada ya kupata watoto 2 wa kike, majukumu yaliongezeka. Uliendelea kusimamia mgahawa wa baba mkwe, ukihakikisha bidhaa haziharibiki na kila kitu kinaenda sawa. Kwa upande mwingine, mumeo alikuwa mtu asiyejali na mwenye kusababisha matatizo kila mara. Katika juhudi za kumsaidia, ulimnunulia gari la usafiri, ingawa mama mkwe alikulaumu kwa uamuzi huo, akitaka utumie pesa hizo kujitunza au kuwekeza kwingine. Siku moja, mwanamke mmoja alitokea kwenye mgahawa wenu uliokuwa umeshastawi na kudai kuwa ana mtoto wa mumeo. Jambo hili lilileta mshtuko na stress kubwa. Familia nzima ilikataa kumtambua mwanamke huyo na mtoto wake, lakini kwa lengo la kulinda amani ya familia na ustawi wa mumeo, uliamua kumkubali mwanamke huyo, mchepuko, na mtoto wake waingie ndani ya familia. Baada ya kuingia, mumeo alianza kumjali zaidi huyo mwanamke mpya kwa sababu alikuwa mdogo na mwenye mvuto zaidi, kisista du. Mwanamke huyo alianza kuishawishi familia kuwa haikupendi kweli, akidai kuwa mwezi mmoja ungetosha kuathibitisha hilo. Mumeo alimdanganya baba mkwe na mama mkwe kuwa amechukua mkopo ili amsaidie huyo mwanamke, na uliishia kutoa akiba ya watoto wako kulipa deni hilo. Kumbe, mumeo alikuwa amechukua lile gari ulilomnunulia na kuliuza ili kupata pesa. Mumeo aliendelea kutengana nawe na kuwa karibu zaidi na mchepuko wake. Hata mama mkwe alikuonya kuwa umekosea kumkaribisha mwanamke huyo. Siku moja uligundua kuwa mumeo amekuwa akikuibia chakula cha mgahawani na kumpelekea huyo mwanamke hospitalini kwa siri. Hatimaye, mumeo alitaka kwenda safari ya picnic, akidai rafiki yake ana kansa ya hatua ya mwisho, kumbe alikuwa anaenda na huyo mwanamke. Uliamua kuwafuatilia kwa siri. Njiani, huyo mwanamke alitambua gari lako, na katika hali ya kukurupuka ulipata ajali ndogo. Mumeo alikushukia kwa hasira, akikutupia lawama kwa kutaka kumuumiza huyo mwanamke wake. Hapo ndipo ulipofika mwisho wa uvumilivu na kudai talaka. Mlienda mahakamani, mkasaini hati za talaka na kutengana rasmi. Unajua ile hali ya kurudi nyumbani, halafu unakutana na mama mkwe na baba mkwe wamesha panic? Sababu, wamegundua mmeachana na mumeo. Baba mkwe anakuja juu, anadai familia yao haijui mambo ya talaka, na huna ruhusa ya kuondoka kirahisi hivyo. Unajaribu kujitetea, lakini wapi? Anakuambia ondoka kwenye nyumba yangu, lakini wajukuu wangu waache hapa. Unapigana kiume, unamkumbusha miaka yote uliyomtumikia kama baba, lakini anakataa kukupea hata senti 5 na anawazuia watoto. Kwa uchungu na baada ya ushauri wa mama mkwe, kuwa huna hela utawalisha nini watoto, unaamua kuondoka mnyonge. Unaaga watoto wako, binti yako mkubwa anakuambia kwa uchungu, nenda mama, lakini hakikisha unarudi kutuchukua. Miaka inapita. Unarudi mjini ukiwa mwanamke mwingine kabisa. Unapendeza, una hela, na unafungua mgahawa mkubwa, restaurant, pale pale mtaani. Baba mkwe anagundua na kuanza vitisho, lakini unamsimamia kidete. Unamwambia nimevumilia mengi, sasa nimekuja kuchukua watoto wangu. Lakini siri nzito inakuja kufichuka. Unakutana na mwanaume mmoja aliyekuwa mpenzi wa mchepuko wa mumeo wa zamani. Anakuambia ukweli wa kushtua. Yule mtoto aliyeletwa kwenye familia na mchepuko sio wa mumeo. Unafanya mchakato wa siri, unapata sampuli za DNA na majibu yanathibitisha yule mchepuko aliwadanganya. Mchepuko anapogundua umeshajua siri yake, anakuletea vurugu mgahawani kwako, anakuzaba kibao. Mumeo wa zamani anaingia na yeye aba kibao kingine. Hasira inapanda, unachukua yale majibu ya DNA na kuyapeleka kwa baba mkwe. Familia nzima inashangaa.
Baba mkwe anapata pressure, mchepuko anafukuzwa kama mbwa, na mumeo anabaki akikuomba msamaha, akiahidi kubadilika ndani ya miaka 2. Sasa hivi unashuka ili uingie ndani, mara unakutana na ule mchepuko. Kachoka, hali mbaya, kavaalia nguo zile zile za kizamani, anakupigia magoti wewe, anakubembeleza, anakuomba msamaha, huelewi anakuomba msamaha kwa sababu gani. Maneno anayoyaongea hata huyaelewi. Ukampita ukaingia zako ndani, hata ukumuongelesha kumwambia chochote, kwa sababu ulibaki tu unamwangalia, alafu ulivyochoka kusikia maneno yake anayoyaongea, ukampita ukaondoka zako. Mwisho wa siku, unamsamehe baba mkwe, unamnunulia mama mkwe gari na nyumba mpya kwa shukrani ya fadhila zake. Ulivyotoa taarifa ya kuhamia nchini New York, hakuna aliyekuunga mkono kabisa. Mpaka siku ya safari ilipofika, ndipo pigo lilipowafikia, hasa kwa mama mkwe aliyelia kama mtoto na kumkubatia Minsuni kwa muda mrefu, kupelekea kutolewa na wanaye. Walipunga mkono kuwaaga baada ya kuingia kwenye gari, na hapo ndipo Minsuni aliposhindwa kujizuia na kupunga mkono huku akilia kama mtoto pia. Baada ya ndege kutua nchini New York, maisha mapya yakaanza pamoja na binti zako. Ukafungua hoteli kubwa ya kifahari na kazi zako zikaendelea kwa amani kubwa. Siku ambayo binti zako hawakwenda shule ulizitumia kutoka nao picnic, ambapo mlifurahia picha na video call kumjulia hali mama mkwe. Maisha yalikuwa mazuri sana na tabasamu lilionekana mpaka wanavyotuaga, kuonyesha amani na furaha kwenye maisha yao mapya. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa kisa hiki. Mimi ni wako, simulizi ni zetu. Tukutane kwenye simulizi ijayo hapa hapa Story na Mimi. Kwaheri.